Iko wamama wengi wanatafuta viti. Na nilienda mkutano ingine, nikasia wamama wale wanatafuta viti wanafunzwa na wamama wengine. Nikasia mama mwingine anamwambia usitishwe, hata mzee asikukataze, sijui nini nini. Nikamwambia nyinyi mtavunja maboma ya watu. Na nikawaambia, it is possible to be a woman of integrity, a family woman, and be a leader.